Anisa mwongozo kwa wote, Anisa mwongozo. Na katika ugonjwa huu nimepitia mengi ambayo yanahitajika na ambayo yasiyohitajika, lakini nashukuru alhamdulillah nimefikia mpaka hapa, na nashukuru Mungu kwa yote niliyopitia. Na ugonjwa huu ni ugonjwa ambao upendelee mwanadamu mwenzako kuwa nao, na ugonjwa wenyewe ni wenye kutaklifisha pesa, afya, mpaka akili, mawazo, physically na mentally, kila kitu yani yaharibika. Lakini nashukuru alhamdulillah kwa hapa nilipofikia leo. Nina furaha, furaha kubwa ambayo yatoka kwenye nafsi yangu. Nafurahi sana tena sana, safari yangu kutimia na mchango wangu kutimia, na mimi maradhi yangu ambayo nayosafa miaka mingi ndio yamefikia mahali ambapo inaenda kutibiwa, na mimi nipate tiba kama watu wanapotafuta tiba. Na tiba hii nilitafuta kitambo, nikawa naishi nayo hivyo hivyo, lakini alhamdulillah kwa sababu nimefurahi kwa ndugu zangu wote walionishika. Ndio nafurahi sana, wamewekeza, wamewezesha safari yangu hii ya kwenda nje kufanikiza na kuwezesha mimi kusafiri kwenda kupata matibabu nje. Na expect nikienda huko maradhi inshallah niyate huko nisije nayo huko, nikija huko nirudi na afya yangu na tiba yangu niipate, nifurahi na kama niwaza navyofurahi. Naomba katika dua zangu na sala zangu, naomba ya Rabbi, nikienda huko haya maradhi niyate huko huko nisirudi nayo huko. Mimi katika shukurani zangu za dhati natoa kwanza katika familia yangu kwa kusimama na mimi katika hili jambo, kuanzia linaanzia maradhi na matibabu mpaka sasa nilipofikia, na majirani zangu ambao hawanijui, siwajui, lakini wamesimama na mimi, wakamsaidia mamangu, wakanisaidia kwa matibabu yangu. Nawashukuru dhati ya moyo wangu. Nashukuru nyinyi Anisa TV kwa kusimama na mimi kuanzia mwanzo, mkanifanya mchango, mkanifanya live kwanza sijulikani mpaka sasa najulikana. Yote shukrani dhati sana kwa nyinyi Anisa, na mwingine ni anti Anisa kwenye umahad. Alhamdulillah, Mungu ampe afya yule anti, Mwenyezi Mungu ampe afya, amtimizie mambo yake. Umahati Charity Group imenisimama na mimi hadi sasa, mpaka nifika sasa Umahati yuko pamoja na mimi, Anti Anisa yuko pamoja na mimi kila nifanyana, alhamdulillah. Katika Citizen pia nawashukuru watu wa Citizen, namshukuru sana Lulu Hassan na Rashid Abdalla kwa kusimama na mimi kunifanikisha katika safari yangu ya mchango. Nawashukuru sana tena sana tena sana, sina la kuwalipa bali dua zenu tu na mino zenu. Mwenyezi Mungu awajalie na nyinyi, awafungule kila kitu mnachotaka katika maisha yenu. Mwenyezi Mungu awape nguvu katika afya zenu. Mwenyezi Mungu awajalie moyo huo huo wa kusaidia watu. Na kama mimi, kuna mgonjwa kama mimi ambao mwenye maradhi anaugua miaka mingi, Mwenyezi Mungu awape subra na imani, awape moyo wa kuvumilia kama nilivyovumilia mimi, na wapa ushauri. Mwenyezi Mungu awajalie, msivunjike moyo, msubiri kama nilivyosubiri mimi nilipofika hapa leo. Na mimi nawaambia watazamaji wangu, kama mimi nimewakosea, lazima katika safari hii ya maisha nimemkwaza mtu, naomba mnisamehe. Nataka nikisafiri, msafiri sina kukwazwa na mtu. Na mimi kama mtu amenikosea, mimi nishamsafirishia nia kabisa, sitaki kukaa mtu aseme mimi namkosea. Naomba radhi kama nimekukosea, nisamehe. Na mimi nishakusamehe, sina nini na kama nimekukosea pia mimi nishakusamehe, hata si una haja kuomba msamaha, mimi nishakusamehe leo na kesho. Bila shaka wanajipinda, kazi kubwa.